hatama maaliko wena metuacha yatima hatuna tena mfariji sawa nakubali Mungu sawa ni mipango ya sawa ona imekuwa hivi tena ni kwa mwaka mmoja talehe ile ile ama siku ile ile ila kasolo miezi tu umeitofautisha na mama Mwenyezi Mungu kwa nini umeamua kufanya hivi Baba naona kama tumetengwa hatuna msaada kamwe umeanza na mama kamchukua pia na baba amefuata tena niko mwaka mmoja familia tumebaki wapeke Baba msalimie mama Baba msalimie mama Baba msalimie mama Baba msalimie mama Nipo katika jangwa tena ni katikati kabisa sioni niendako wala siwezi rudi nyuma nilikotoka ni mbali usiku umeingia giza nani animlikie sasa mbona ninapotea Mungu nisaidie mwanao familia taomba Mama aliko wena metuacha yatima hatuna tena mfariji sawa nimekubali Mungu sawa ni mipango ya sawa ona imekuwa hivi tena ni kwa mwaka mmoja sawa italehe ile ile ama siku ile ile ila kasolo miezi tu Tofautisha na mama Familia taomboleza Kwa janga hili Lililotukuta Familia taomboleza Kwa janga hili Lililotukuta Sawa Nimekubali Mungu Sawa Ya sawa Step